mwana ukuwa Mwafrika, vita bado vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, na bado mambo huko katika uwanja wa vita, bado mambo ni magumu, hasa kwa upande wa Ukraine. Well, tunajua kuwa vita ni kupigana, sio kupiga. Na tukiripoti hivi, aturipoti kwa maana kuwa Urusi yeye hapati madhara, lakini madhara anayoyapata Urusi kulinganisha na taarifa zilizo ambazo zinaendelea kwenye vyombo vingine vya habari, ni madhara ni kidogo sana ukilinganisha na madhara anayopata Ukraine. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kubalance story ili uweze kuelewa. Hatuongelei sana mambo ya Ukraine yamefanya nini, kwa sababu hizo habari ziko tu hata kwenye vyombo vikubwa vya habari hivi vya magharibi, habari hizo mnazipata. Ndio maana huwa mara nyingi hatuongelei sana kuhusiana na Ukraine yamefanya nini. Sawa, Ukraine ndiyo hatukatai, alijitahidi sana sana kwenda kuvamia mpaka wa Kursk ambao ulikuwa ni mtego, na kwa bahati mbaya maskini wa Mungu Volodymyr Zelensky alikuwa haelewi. Tunajua vizuri sana kuwa Volodymyr Zelensky kweli amejitahidi kufanya hivyo, lakini kujitahidi kwake, ndio maana nilikuambia jana kuwa maafisa wa Marekani wamekuwa na wasiwasi na operation hii ya Volodymyr Zelensky dhidi ya Urusi, kuwa je, sawa, amevamia ndio hatukatai, lakini je, huko mbele kinachoendelea ni kitu gani? Ya ataendaje? Atafika wapi? Ndilo hilo ambalo tuko hapa kwa ajili ya kuripoti habari hii ambayo tunaangalia vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwanaukuwa Mwafrika, majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini na Afrika kwa ujumla. Bado leo tumejikita nchini Urusi, ambako Volodymyr Zelensky baada ya kuvamia Kursk, sasa muziki unaoendelea huko, yeye mwenyewe hana hamu na hata haelewi atafanyaje. Sasa kuna watu ambao hawaijui nguvu ya Urusi kwa sababu ya taarifa za watu wa magharibi. Na nguvu ya Urusi, mimi nitakueleza hapa nguvu ya Urusi, ujue nguvu ya Urusi iliko, ilivyo, au iko namna gani. Kumbuka Urusi ni moja ya taifa ambalo uwezi kuvamia hivi kiholela holela kama unavyotaka. Kwa sababu hawa Warusi waliwahi kuvamiwa na Japan, lakini waliondoka kapa wa Japan. Waliwahi kuvamiwa na Bonaparte, Bonaparte akaondoka kapa, alikuwa mtawala wa Ufaransa huyu. Lakini jeshi la Urusi huwa wanaitikia ura. Ni neno ambalo limewahi kutumika kipindi Urusi wapo vitani na Mongolians. Hii ilikuwa miaka 1223 mpaka 1237. Hawa Mongolians waliibuka washindi, lakini hawakuiteka Moscow kwa miaka hiyo, ndiko neno ura lilikoanzia. Kwenye hivi vita Mongolians waliibuka ni washindi, lakini Moscow kamwe hawakuweza kuichukua. Kwa sababu Warusi hawamuogopi mtu linapokuja swala la kulinda taifa lao. Nchini Urusi wanaamini katika kulinda taifa lao. Na vita vya Urusi na Ukraine vilianza mwaka 2014, na sio wengi mnavyodhania kuwa vita hivi vimeanza 2022 tarehe 24 mwezi wa pili. Ni kuanzia 2014 ambapo huyu Vladimir Putin alipoenda kuichukua Crimea mwaka huu 2014. Sema vita hivyo havikuripotiwa sana kwa sababu hakukuwa na tensheni kubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Lakini Warusi huwa hawaogopi kufa. Hilo ni jambo mojawapo kwa Warusi namna lilivyo. Lakini Warusi hawa wamechukua 20% ya Ukraine mpaka hivi sasa tunavyoongea. Na kwa sasa wameadvance nafikiri 30% ya Ukraine wameshaichukua. Wanaamini katika kukamilisha malengo yao na sio kuishia njiani kama hivyo tunaitaga bao la pili. Lakini wanaunga mkono taifa lao na sio vinginevyo. Lakini sasa huku kwetu Tanzania, kazi watu ni kuponda nchi yao. Sasa sijaelewa hapa ni nini, labda Mpoki ataniambia, maana yeye nafikiri anaelewa zaidi. Huku Tanzania watu kazi ni kuiponda nchi yao. Sasa okay, tuachane na hayo. Lakini Urusi ndio taifa kubwa kuliko yote duniani. Ndio taifa lenye hazina kubwa ya gesi duniani. Ndio taifa lenye uzalishaji mkubwa wa mafuta ulimwenguni. Ndio taifa lenye akiba kubwa ya dhahabu duniani, wanashika nafasi ya sita. Urusi hawa Urusi hawa ndio waliomuondoaga madarakani Adolf Hitler. Nakumbuka Adolf Hitler ambaye alikuwa amesumbua sana sana. Lakini waliwahi kutawala Big Bulgaria,
na ni taifa la kwanza kuanzisha radical government au socialism, ujamaa uliokomaa tunaita hivyo, waliwahi kumega Ujerumani mashariki na wakajenga ukuta. Joseph Stalin ndio kiongozi aliyeua watu wengi zaidi ulimwenguni, watu milioni 25. Ni taifa la pili kwa ubora na wa kijeshi ulimwenguni. Mwaka 1999 na mwaka 2000 waliingia kwenye mgogoro na Chechnya. Na mwaka 2008 waliivamia Georgia. Mwaka 2014 waliivamia na kuchukua Crimea. Mwaka 2022 akavamia Ukraine yote na kutembeza kichapo kote Ukraine, nchini kote Ukraine akatembeza kichapo. Na hii sasa inaongozwa na Vladimir Putin ambaye yupo kwenye trending tangu miaka 1970 mpaka leo hii. Na Vladimir Putin analaumiwa sana kuua uchumi wa Marekani, anawanyoosha. Na role model wake ni Peter the Great wa kwanza, role model wa Vladimir Putin. Yule alikuwa ni kiongozi mkuu sana wa taifa ili ambalo ni taifa la Urusi miaka hiyo. Ukilala yeye huyu Vladimir Putin ndio anaamka. Na yuko mbele ya muda wakati wote huyu Vladimir Putin. Ukitaka kupiga, hakikisha ngumi yako ya kwanza inakuwa ni nzito. Ndivyo namna utakavyomweza Vladimir Putin, lakini hivi hivi mambo yatakuwa ni magumu. Analaumiwa kwa kuwalaza njaa wazungu na maisha magumu. Putin aliyepandisha uchumi wa India, huyu bwana huyu. Kipindi anaapishwa akumwambia mke wake, anajua Kiingereza japo haongei kabisa, uwezo kumsikia anaongea Kiingereza, lakini sio kwa ajui, anakijua vizuri sana. Hana Instagram wala Twitter account. Hana chombo cha moto duniani anachoshindwa kuendesha. Yaani vyombo vyote vya moto anaendesha, iwe gari, iwe ndege, iwe ni nini, vyote anaendesha. Urusi hakuna ushoga kwa sababu ya mwamba Vladimir Putin. Urusi ina thamani ya $100 trillion za Kimarekani. Rubo ndio pesa yenye thamani sasa duniani baada ya vita kuwa vimeanza hivi. Na Urusi ina jeshi lenye nidhamu duniani kuliko jeshi lolote. Urusi hawamtambui papa, huyu papa wa Vatican hawamtambui wao. Lakini analaumiwa na ulimwengu kwa kugeuza Ukraine kuwa uwanja wa machinjio. Na Urusi huyu alitumia miaka 15 pekee kujenga Urusi ya leo. Jasusi wa zamani wa KGB Ujerumani Mashariki huyu Vladimir Putin, mwamba na kiboko ya manyang'au. Pia aliwahi kuwa dereva taxi punde baada ya kuanguka kwa USSR. 40% ya gesi barani Ulaya wanategemea kutoka Urusi. Kwa sasa wanakula jeuli yao kwa sababu wamemvimbia mtu ambaye hakutakiwa kuvimbiwa. Vladimir Putin mfua vyuma alisema kuishi na mwanamke unakuwa dhaifu. Kwa hivyo akaachana na mke wake mwaka 2014. Nilikuwa najaribu tu kukupa sifa za Vladimir Putin na taifa lake ili la Urusi ambalo wengi wanadhani ni taifa dhaifu kwa sababu ya taarifa ambazo zinatokana na vyombo vya habari vya Magharibi, na wengi kumpongeza Zelensky kuwa amethubutu kuivamia Kursk. Sikatai, kuingia aliingia, ila kutoka ni majaliwa yake Mungu. Huyu Zelensky askari wake wanakufa uko vibaya mno. Askari wake wanapitia hali ngumu ambayo haineneki wala haisemeki. Huyu ndiye mtaalam Vladimirovich Putin ambaye kwa sasa dunia nzima inamwangalia yeye katika mambo mbalimbali. Na mimi nikaona nikuletee hii, kichapo kinaendelea kama kawaida, na idadi nitakuletea baadaye, idadi ni askari wangapi ambao mpaka sasa tayari wamesha lambishwa mchanga huko Kursk. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.